wana simba mbili. Mgeni wako ni huyu, anabeba mzigo mgonjwa. Anataka chai, anataka kitanda, pahali pa kulala na maji ya bomba na watumishi. Nenda, nenda ba. Mgonjwa nimemwona mwanangu, atapona. Mzee, malipo sijui itakuwa shilingi ngapi sijui. Ah, malipo ni baadaye. Tuendelee na mgonjwa kwanza. Asante. Wewe nenda. Siku ukipata nafasi utakuja mwangalia mgonjwa. Nenda. Sekondo. Usiniache hapa. Usiniache jamani, nimestaki. Yupo kuachi. Sekondo, mimi siwezi kumkabili mganga bwana. Basi wifi, basi. Siwezi kurudi nyuma. Sekondo, njoo. Njoo bwana, rudi. Sekondo. Sekondo bwana, njoo. Sekondo, njoo. Mwite huyo, mwite bwana, mwite.